Tibuzuri. 50% Tibuzuri. 50% the buyer. Inclusivity be our support. Ile viti tano pale juu. Kwa sababu hata kila watakuwa kuwa represented pale juu. Magavana 47 tunafanya nao nini kwa BBI? 47 senators tunafanya nini kwa BBI? Women rep 47 kwa hii kaichi kandogo ni wanafanya nini kwa BBI? Hapo ni ubaya yake na uzuri yake na inclusivity. Bila support inclusivity. Lakini magavana wapunguzwe. Wabaki nane. Women rep nane, senator nane. Tupunguze mziko. Parliament tunaikata 50% kwa nini? Tushikalisha bili bili. Kama president anakuwa president wa republic, utashindwa kusimamia kwa sisi moja. Unagawa gawa. Parliament inataka ipunguzwe 50%. Ma MCA wabaki mashinani kwa wananchi. Hiyo ndio katiba yangu ile bila support. Unaona? Na kwa kuwa kuna wazo ya kusimama 2022 na pengine ushinde. System ya governance yako itakuwaje? System yangu ya 2022 ningependa bila ningependa kwa serikali yangu. Ningependa tu kuwa na inclusivity za sawa. Aya, gavana nane, senator nane, women rep nane, parliament tunapunguza 50%, tunashikanisha mbili mbili, MCA tunawacha sababu hawa ndio wabashinda. Hiyo ndio serikali ningependa. Kama ni kupiga simu, nomination hakuna. Hakuna nomination, tutapatiwa kazi nyingine huko. Nomination hakuna. Kwa serikali yangu nomination hakuna. Jipigania kwa ground. Upewe kura wigie huko taijia. But nomination hakuna. Ni kupunguza mzigo. Hiyo ndio punguza mziko. Wakenya wanataka punguza mziko. Ni vile punguza mziko wako kaa na BBI waangalie. Punguza mziko upande mwingine ni mzuri 50%. Huko na 50% ni mzuri. Wangeshikanisha hizi mbili, wangetoa katiba nzuri sana. Ya punguza mzigo na inclusivity. Lakini wameangusha. Wana control. Sisi ndio tuna control katiba. Ya kupunguza mzigo na inclusivity. Na kupunguza mzigo inclusivity tu. Hiyo nimekubali. Lakini ingine yako BBI, hiyo tumekataa. Kama mtu anarekebisha punguza mziko chini, magavana, maseneta, muiwe rep, hatutaipiga, tunaipiga no.